Kumbe ni wewe. Sijakuona muda mrefu sasa. Bila shaka, unajua nini kilichonileta hapa kijijini? Ndio najua. Maamuzi ni yake. Kuondoka na wewe au kubaki. Mimi vita yangu na watu walio hai. Siwezi kumlazimisha aondoke. Anaonekana ni mtu mwenye hasira sana. Na hivyo anahofia akichukua nafsi yake moja kwa moja. Kaa naye karibu kwa kipindi hichi mpaka pale hasira zake zitakapoisha. Sawa, ila nitakapohitaji msaada, naomba unishike mkono. Bila shaka. Wende, kuanzia leo hii naomba kaa mbali na mimi. Sitaki kabisa mazoea na wewe. Yaani ukiniona unione kama ukoma. Usinisogelee. Kaa mbali na mimi kuanzia leo hii. Yaani ukiniona unione kama umeona jini. Yaani sitaki kabisa mazoea na wewe. Ukae mbali na mimi. Sitaki unisogelee. Na sikuhitaji kabisa kwenye maisha yangu. Huwezi kupinga namna hiyo. Huwezi kupinga hiyo. Bishunta, wewe umeshajamba vitani, umestua maadui. Kwa hiyo huwezi kukimbia vita namna hiyo. Na hakikisha mpaka unakuja hapa umepiga magoti unaomba msamaha. Yaani mpaka useme nenda kakate kila kitu. Ajengo. Naona mzee mwenzangu uko salama usalimini, si ndio? Niko salama. Niko vizuri, niko njema. Kumbe roho inakuuma Mimi kwa salama. Niko vizuri. Hivi umepata wapi ujasiri wa kutuchezea mchezo mchafu kama vile wewe? Swali hilo mimi ninastahili nikuulize, sio uniulize mimi. Kwani unavyohisi hasa unayofanya mimi siyajui? Na yajua vizuri sana, mwanzo kati mwisho. Hata kutekwa kwangu wewe umechangia kwa kiasi kikubwa. Lakini nasema hivi, kuanzia sasa hivi mimi sina udugu na nyinyi, sina ushirika na nyinyi, sina urafiki wala ujamaa na nyinyi. Kila mmoja afanye yake. Nadhani unaelewa vizuri Kila mtu afanye yake. Mchezo umeisha. Ninachokuomba, fanya safari nenda. Fanya safari nenda. Kwa hiyo unatangaza vita na mimi. Na kwa kusema hayo, unafikiri utabaki salama wewe? Chogero. Hunisumbui kichwa, hunisumbui mapafu, hunisumbui ubongo. Huna lolote, huna chochote cha kunifanya. Na kuomba tafadhali nenda, fanya safari nenda nyumbani kwako. Hapa mimi ni kwangu. Nina uhuru kufanya kitu chochote ninachokitaka. Nadhani unanielewa vizuri. Nenda nyumbani kwako. Sitaki matatizo. Usinifanyie kote kaa kunguni hapa. Fanya safari babu, nenda. Nisikilize vizuri. Maamuzi unayoyachukua hayo utakuja ukayajutia. Fanya safari babu, sio ukamta mtu alifia homa hapa. Watu tunatanua sasa tuko vizuri. Wewe nini bwana? Ndio maana tuwafuate mtambaa peponi nyinyi mwingie kwa sababu hakuna sumbufu. Mmekaa tu hapa vitu kama virungu hivi. Nyambapo. Na nakutaka nikuone za siku nyingine unarudia hapa. Ukija hata Mungu mimi nakuua hapa hapa uwanjani kwangu. Profesa.
nikimalizana na hili la Wende, sitaki tena mwanamume mwingine yoyote kwenye maisha yangu. Yaani mimi Bishunta Kibonge Mwepesi nimekoma. Wende, kuanzia leo hii achana na mimi. Kwanza mimi na wewe hatuendani. Mimi ni sawa na mama yako. Unasemaje wewe? Unakisikia kweli unachokizungumza wewe? Nimesema hivi, ingia ndani, chukua kila kilicho chako, ondoka nyumbani kwangu. Sikuhitaji. Yaani leo mimi na wewe hatuendani. Ndio unagundua leo. Hatimaye huyu shetani leo anaondoka kwenye maisha yangu. Niwe huru sasa. Nimechoka kila siku mimi tu. Sasa wewe, mimi leo mimi siwezi kumwachia mwanamume mwingine. Kwa hiyo ninachokifanya, ninakuua wewe na ninajua na mimi tukose wote. Baba. Kumbe ndio wewe uniharibu mipango yangu. Sasa umeingia mtumbwi wa vibwengo, utakiona cha moto. Mama Kabichi, wewe ni mtu mbaya sana. Umeharibu familia za watu wengi, ikiwemo mimi ni mmoja wapo. Sasa wakati wako umeisha, lazima ufe. Bado sana. Kufa mimi ni baadaye sana. Wewe ni mtoto mdogo tu, hauwezi kunifanya lolote. Hauna nguvu za kupambana na mimi, si unanielewa? Nitakufanya kitu iko ambacho wewe hutosahau na mizimu ya huko kwenu. Maana naona unatangatanga tu kama msukule mwenye upwilu. Labda tu nikupe ushauri wa bure, nenda kapumzike kwa amani, la sivyo nitaiteketeza hata hiyo nafsi yako yenye upwilu. Seka the bed. Kwa sasa una nguvu zozote, umeishiwa, huwezi kunifanya lolote. Yaani sijamalizana na hili, linakuja lingine. Na laiti ningejua yule mtoto kwamba ukoo wake una nguvu, ningemuua toka zamani, akawa mwenyeji huko Ahera vijijini. Kulikoni anakuja sasa hivi ni mgeni, watu hawamjui huko, anatanga tanga tu katika hii dunia. Pumbavu mmoja. Nilikwambia wale huwezi kupambana nao. Ona sasa, imebaki kidogo tu akuue. Lakini siwezi kuwasamehe. Wamenifanyia ukatili mkubwa sana. Wamezulumu nafsi yangu. Nalijua hilo. Lakini ikitokea wameteketeza nafsi yako, miungu ya nyumbani itanilaumu mimi. Hebu tuondoke. Kuhusu kisasi chako, mwachie Profesa. Atakusaidia kulipia. Ina maana unamjua Profesa? Ndiyo, namfahamu. Baba yangu, baba yako, wote wanamfahamu. Na ameshawahi kutusaidia. Sasa nisikilize. Profesa anajua kilichotokea. Kwa hiyo mwachie yeye, atakusaidia. Sawa. Nimekuelewa. Lakini siwezi kuondoka mpaka nikamwone mume wangu. Nikamwage hata mara ya mwisho.
Ni sawa, kuna shida. Mama Kabichi! Mama Kabichi! Toka nje! Najua upo ndani umejificha, toka nje ni kama mbwai we mbwai leo, toka nje sijali chochote, toka nje hapa. Naomba tuongozane mimi na wewe mguu kwa mguu. Twende nyumbani ukamchukua mtoto wako. Simtaki tena kuanzia leo. Sina haja naye na simtaki nyumbani kwangu. Hivi unapayuka payuka tu hapa. Unanipigia kelele tu. Hivi unajua unaongea na nani wewe? Mimi sihitaji kelele. Nilipokuona hapa nilijua unakuja kuchukua baraka ili ukae na mwanangu. Leo kelele hizo za nini? Wewe vipi? Sijali naongea na nani wala cha nani. Mimi najua ule ni mkono wako. Umemfutia mwanao shetani afu umeniachia mimi. Ili nionekane kama mimi ndo nimemfanya vile. Sasa nachosema, sina haja naye. Usitaki nije kufanya kitu ambacho sihitaji kukifanya. Utakuja kujuta kwenye maisha yako Mama Kabichi. Unanitisha? Unanitisha? Mimi sitishiwi nyau wala dudu wala mende. Si unanielewa wewe ukizimwita? Yaani mwanangu mimi umeshamfanya yeye ni ganda la ndizi, umemvua na kutupa huko, unaona sio kitu kizuri kwako tena. Basi usema unapendana wewe. Si umesema mume wako leo unataka baraka kwangu. Leo iko kinachokufanya wewe nikamchukue wende kule kitu gani? Sasa nisikilize. Huyo wende ni wako ama umtaki au unamtaka? Yule ni wako. Sababu nyinyi wenyewe si mdai kwamba mnapendana. Pendaneni. Usalama wa mwanangu upo mikononi mwako. Si mume wako uko mikononi mwako. Kwa hiyo lolote litakalomkuta wende, najua wewe nitakuja kukufanya kitu mbaya. Nitakusokota na mikono yangu mimi mwenyewe. Wala situmii jeshi. Mimi mwenyewe linatosha jeshi la mtu mmoja. Sasa jaribu uone. Profesa. Toka. Sawa. Tutaona. Profesa. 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 Huyo ni chaguo lako wewe, ni chaguo lako. Hata kama niking'anga wewe, ni chaguo lako. Kumbavu. Chezea mimi wewe, mimi ndo Mama Kabichi bwana. Kwanza mwenyewe si hapa shaka. Alafu utakuja kunihangaisha wewe. Amani kabisa na wala silali kwa amani. Kila siku naota ndo za kutisha. Na haya yote wewe ndo unayasababisha. Kila siku unaenda kaburini kwa Mfinanga. Kama kweli umemkumbuka si umfuate huko kuzimu. Mama, unawezaje kusema hivyo? Baada ya mume wangu kufariki, niliishi na wewe hapa ili mradi nisikuache mpweke. Na niliishi hapa kama binti yako mtiifu. Ila kwa kuona thamani yangu. Kwani nimekosea wapi? Mimi sina binti kama wewe. Mume wako ameshakufa. Unachofanya ngangania hapa kipi? Mjukuu wangu si mmemchukua mmempeleka kwa kwenu. Na mume ameshakufa. Unangangania kukaa hapa siku unanitia mikosi kwenye nyumba yangu. Ondoka bwana. Kama kuna sehemu yote nimekosea mamangu naomba unisamehe. Sitamani mwisho wa mbaya kiasi hiki. Sina haja ya msamaha wako. Toka sikuhitaji, ondoka kwangu. Wende vipi tena? Mbona kama hivyo yani? Unatoka jasho mkononi, umeshika panga vipi tena? Mke wangu yuko wapi? Mkeo yupi? Mke wangu Shunta yuko wapi? Sasa Shunta kwangu mimi na anafuata nini?
Alafu mbona uko serious sana mwanangu? Au unataka umoe kabisa? Haikuhusu. Yaani bora nimekutana na wewe hapa kwa sababu nilikuwa ninakutafuta sana profesa yani. Bila shaka ni kuhusu Wende. Ndio. Mimi nahisi huyu jamaa huyu atakuwa amerogwa. Kwa sababu mimi ninamjua toka tuko wadogo. Alafu kasahau kabisa kwamba mimi na yeye tushakuwa marafiki yani. Muda wote anaanza bishunta tu yani. Hilo swala nalijua. Ila liache mikononi kwa mama yake. Hali yake itakaa sawa tu. Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa ili jambo linaloendelea mama yake analijua? Ni bora ukaendelea kulima mashamba kuliko kuingilia mambo ya watu. Mambo yao waachie wenyewe. Kivuli kinatanda, giza linatafuta mioyo ya wanyonge, lakini anasimama mtu mmoja, Profesa, mlinzi wa watu. Alitoka kwenye mwanga wa siri, amebeba nguvu ambazo wachawi wanazihofia. Kila kijiji kinamtaja.